Eh, kaka. Oya ni aje mwanangu. Una soda za baridi? Eh, soda zipo mwanangu. Hebu naomba nijie Coca. Coca. Eh. Ndio. Atana nini mswaki? Mshika hela kabisa. Mambo yasije akawa mengi. Sasa hiki nini? Nimekuambia soda kata yako nigee chenji. Ndio hii. Hii ndio bei ya soda. Kwani soda inazidi po? Umeona hapa ni shilingi ngapi? 83. Kwa hiyo nifikiri kwamba mimi nataka kukuingia huu paka muhuri wa mwenyekiti. Sasa mimi utanichukulia kama mimi ni janja janja. Soda ni shilingi 83, bado 82 unanipaje buku? Nimekunywa moja sio kweli. Hii ni soda moja. Hapa tumeandika kile cha hapa. Soda moja. Soda moja 83. Ambacho uelewi ni hii. Soda zimepanda lini? Wewe hiyo swala mimi alinihusu. Haya, huu muhuri wa alafu menyu inakuwaje kinywaji kimoja? Wewe unatupangia sisi masheki ya duka letu kaka? Haya. Maji shingapi? Maji 500. Unga kilo 750. Hii soda nini? 83. Si paka mengi kaka, wewe uone hiyo. Sasa unga kilo soda inakuwaje 80? Wewe swala mimi alinihusu kwa kweli. Hebu shika wapi? Nipe shilingi 82 hiyo baba. Alafu siku nyingine ule unauliza bei.